Ajonte. Namna gani? Apia mimi niko salama. Aye, bado niko ushago. Ah, maidi choma tu. Huku tunajichangamsha tu na maidi choma. Si unajua ni poa sana na baridi. Eh. Alafu saa form ni gani? Leta mazuri. Mabaya tena? Mabaya gani? Wala. Wa la. Uy wa uguaro. Manzi. Aye. Na vile ulikuwa unadai uko na future na yeye. Sai uko wapi? Wewe uko wapi sai? Sa shida ni nini? We cheki? Hapana, tulia. Usijirazimishe kwa roho ya mtu. Akiamua ni kuenda, mwache tu aende. Hapana, akitaka kutoka kwa roho yako, mwache tu atoke. Yeye akiona inafaa, usijaribu ati kumuonyesha ati huo haifai. Hapana, wacha aende. Usijipe stress. Depression ni rahisi kuigia, lakini kuimanage ni noma. Usijirazimishe alsas. Usijipe depression juu ya mtu. Unajua ni kama wamesahau corona iko. Watu kuwaelewa ni gumu. Usijisubue hata kidogo. We tulia. Asiyefunzwa na mamae, atafunzwa na ulimwengu. Na mwenye kujifanya sukari, mwachie diabetes. We tulia tu molio. Kesho lazima ni kama hivyo. Labda majioni hivi. Sawa, na utulie, tulia. Nitakaa hivyo jioni kesho. Kesho jioni nitakuwa. Sawa fiti. Shukrani molio. Lazima advice lazima na lazima nikusukumie molio. Wewe ni molio wangu. Sawa fiti, wewe tutabonga. Sawa kesho.